Chai! Nu, Isi vitu amu kuingia nazo hapa. Fenye mulingia, amu kuingia ni isi vitu hapa. Mereseras. Mumeto wapi isi vitu? Isi? Walipuzia. Isi tu bwa. Isi nukutoka wapi? What do you mean, my friend? Najua? Kuna kitu lafaa kujua mungu. Pana pana tu kinebe. There is a difference between a thief and a stealer. Kwata kwaza nikuulize. Patio yenu mkombani hapo sasa mkondani kabisa mko. Ah, nikuulize. Nikuulize. Kazi yako ni nini? Si nimelinda geti nimeokuta. Kazi yako ni kulinda geti. Sasa sisi ni geti unakuja kulinda. Musi pepe juju. Kazi yangu, si kazi vivi. Haya. Mnaona kwanza hii rungu. Mnajume konga wa ngapi? Unataka kusema kitu ni yako. Hiyo kitu si yangu lakini naona tajiri anaganga na hiki. Tuna si ndo mmetoka nayo hata na hiki. Yuko kwa nyumba ni mtoto aliyetoka. Unaelewa kujifa? Okay. Ni yenu. Hivi. Ebu ongea sana nisikie. Hivi kumalipika. Nacho nimekwambia muda mufikirie mseme vizuri vizuri mnakataa. Hizo vitu ni zenu. Ni ya mtosi wako. Mtosi. Ebu sasa fanya hivi. Ebu angalia uhakikishe kama ni sako. Ebu shika. Angalia uhakikishe kama ni za mtosi wako.